Hali gani mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu TV, niko maeneo ya Ahbabi Rasuli, niko na mwamba kati ya miamba ambayo tupiga nao story, tazungumza nao mali matatu. Leo hii niko katika viwanja vya Ahbabi Rasuli, ikiwa ni mapokezi au ikiwa ni siku ya kwanza kwa ajili ya maonyesho ya watoto. Niko na mwalimu hapa, atakitambulisha ni nani na pia ana wadhifa gani hapa Ahbabi Rasuli. Mwalimu, kwanza ni kuombe radhi. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Majina yako nani? Kwa majina naitwa Maulid Salum Mtanda. Maarufu? Maarufu ndio hiyo Mtanda, ama wanapenda sana kuniita Shemao. Shemao. Na hapa Ahbabi Rasuli uko kama nani? Ahbabi Rasuli mimi ni kama mudiru wa madrasa. Sawa. Mwalimu, naomba tuanze na hili la kwanza la khazari, sababu unapozungumzia Faraja Yangu TV unazungumzia channel ambayo imekuja kuleta mabadiliko makubwa katika masuala zima ya madufu. Tuanze na hapa khazari, kitu alichokifanya katika swala zima la press conference, jinsi unavyoona yeye, kwa kwewe ule ni ushamba au ni ule kumpeleka mtume mjini kwa kauli ya sasa wanaosema? Hapana, ule sio ushamba, kwa sababu dini ni imani na vinavyofuata ni mapambo ya ile imani ambayo sisi tunaenda nayo. Na dunia sasa hivi tumebadilika, ila imani haikubadilika. Kwa hiyo kilichofanyika kwa Ghazali nafikiri ni ile namna ya kumtengenezea njia mtume, sifa ama sifa zile za kumsifu mtume, namna ya kuitengeneza. Kwa hiyo tuna namna ya kutengeneza sifa yoyote tumsifie mtume. Lakini imani iko pale pale. Hatujavuka kwenye imani ama hawajavuka kwenye imani. Mimi nimependa walichokifanya. Unaapa asilimia ngapi? Kwa vile ni mwanzo walichokifanya, siwezi kuapa asilimia 100 kwa sababu maandalizi yao huenda yakawa yana dosari kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nawapa asilimia 80. Mashallah. Pongezi kwenu wana Ghazali kwa kazi kubwa mlofanya. Tuje hapa darasani kwetu Ahbabi Rasuli. Leo hii ni siku ya maonyesho ya watoto. Ni jambo gani ambapo watazamaji na wafuatiliaji wa Faraja Yangu TV na wazazi kwa ujumla ulichoandalia kutoka katika uzao wako au vijana wako madrasani? Mimi nasema kwa sababu imekuwa ni miaka mingi tunafanya hivi vitu, wategemee vitu vingi, wategemee kuona vijana wanafanya vizuri, kwa sababu tuna vijana wengi wapya na ndo mahususi huwa tunafanya kwa ajili ya vijana wapya. Wale wa zamani saizi wanapata darasa lingine, na natumai mwalimu wao, mwalimu wa masomo ambaye tumemteua na ndio mwalimu wa masomo, amewaandaa vyema. Kwa hiyo sina shaka na shii wangu. Mwalimu, tukija zama sasa hivi ni zama za sayansi na teknolojia, ni zama ambazo kullu haqlin kana mura, watu wa ghaibuni wanatumia nguvu kubwa sana kupoteza Uislamu. Unakuta na wazazi wasiojielewa wa Kiislamu huwa wanashinikiza watoto zao kurudi majumbani saa 12 na kukosa hii elimu ya dini. Wakati kwa ushahidi na research nilofanya mimi, katika watoto wengi wa Kiislamu wanaofanya vizuri, yani ukimkuta mtoto ameshika namba moja alafu kani Muislamu, ukija ukiangalia background yake, basi huyo mtu ana juzuu 30 kifuani. Kama wewe unazungumzaje na wazazi ambao wanaungana na majahili kutetea au yani kupunguza harakati za Uislamu kupeleka mbele? Mimi nasema wanakosea, kwa sababu hizi changamoto hata darasani kwetu zipo, na tumejaribu kuzungumza na wazazi mara kwa mara, na tunapopita mitaani tunaziona, na Waislamu wenzetu pia wakiwemo katika kundi hilo wanafanya matukio kama haya ya kuwaambia watoto mwisho saa 12 ni Waislamu. Na nafikiri ni wengi, asilimia sisi ni tunakaa na watoto darasani, asilimia kubwa wanaotufanyia hivi ni Waislamu, kwa sababu hatuwezi kusema upande wa pili wanafanya hawana watoto. Kwa hiyo wanaofanya hivi kurudisha nyuma Uislamu ni Waislamu wale wale. Lakini utakuta asilimia kubwa ya hawa Waislamu pia wao hawakukua katika malezi haya, kwa sababu sasa hivi tunaletewa watoto, imekuwa kama ili mradi tuletewe watoto, kwamba mtoto wa Kiislamu naye apite madrasa wapoteze muda, ndio hicho wanachofanya. Kwa hiyo hatusemi kwamba wana nafasi kubwa ya ukosefu, ila anaweza kusema imani hawana,
mtu aliyoshibwa na aliyoshiba imani hawezi kukosa kumwacha mtoto kupata elimu. Sisi darasani kwetu saa 3 usiku ndo tunatoka. Hiyo saa 3 usiku ni kwa wanafunzi wa alifu au kutokana na programu za darasani zojeki? Kutokana na programu za darasani. Darasani kwetu tunaanzia saa 9:30 kuwepo, ambao tutapata wanafunzi wa chekechea, wa la kwanza, la pili, la tatu. Hawa wanatoka saa 1 baada kuswali pamoja wanatoka. Wakishatoka wanaingia wengine, hao ndio wanatoka saa 3. Na wakati huo huo hao wengine wanaoingia wanawakuta wale wale. Saa 12 wakija wanawakuta wale wale. Kwa hiyo wanaungana nao, wanapata masomo kisha wanatoka saa 3. Hatuna mfumo wa zaidi wa hapo. Sawa mwalimu. Tukiachana na ukumbusho wa kwa wazazi, tuje katika swala zima la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viwanja vya ahbabi rasuli, tutegemee siku ya maadhimisho, yani siku ya sikukuu ya ahbabi, ni darasa ngapi ambazo zitatua katika viwanja hivi? Darasa mwaka jana tulialika darasa 10 tukapata malalamiko, na mwaka huu tumejaribu kuongeza, lakini tuna wastani wa darasa 10 au 8. Unaweza kustaja kidogo? Zipo. Sawa, zitaje mwalimu. Nafikiri kuna Islaha, nafikiri watakuwepo. Kuna Munaji pia watakuwepo. Kuna Kawaki pia watakuwepo. Kuna madrasa inaitwa Nulania inatoka Bagamoyo pia watakuwepo. Madrasa mbalimbali ziko zinatoka. Sawa mwalimu, tufunge na watazamaji wa Faraja Yangu TV pamoja na mashabiki wa Mtume. Una lipi la kulizungumzia katika hizi media zinazokuja katika swala zima la kumadihi Mtume na zinazoweza kuziweka historia za madufu? Sababu naamini asilimia kubwa madrasa za zamani, mfano kama miaka 3 nyuma hivi au miaka 4, tukiuliza kaswida yako uliosoma ziara miaka 3, wewe huna kumbukumbu yake. Sasa tuzungumzie katika hizi media hususan Faraja Yangu TV na nyinginezo zilizokuja, una lipi la kuzungumza kwa Waislamu na kwa media ambazo wanazotufuatilia? Mimi kwanza nisiwe mnafiki, mimi sikuwa mpenzi wa media za Kiislamu kwa sababu kulikuwa hakuna. Ndio. Lakini hii Faraja Yangu nafikiri imenishawishi, huwa napitia kila siku kuangalia kuna kipya, na kwa sababu anatuletea masomo si tu kumnadi Mtume, ila namna ya uandalizi wa tawashuhudi, namna ya madrasa zinavyoendeshwa, namna ya matukio katika kujenga imani, tunayaona Faraja Yangu. Kwa hiyo mimi nasema mimi media yangu pendwa ya kwanza ni Faraja Yangu, na zingine zipo tunazipenda, lakini sasa hii ndio imekuwa changamoto kwangu ambayo inakuja kwa kasi na inafanya vitu vizuri. Mimi ningemshukuru sana mudiru kwa kile ambacho alichokisema. Lakini kwako wewe mtazamaji wa Faraja Yangu TV, leo hii ni tarehe 18 ambapo itakuwa ni maadhimisho ya hapa Ahbabi Rasuli, ikiwa usiku wa Ikra. Tayib mwalimu akambia usiku wa Ikra. Kwa nini ni usiku wa Ikra? Usiku wa Ikra unatokana na andalizo la kaswida ambayo imeandaa ameiandaa Ustaz Suleimani. Hii kaswida inamzungumzia Mtume Muhammad kwa kushuka maraika Jibrili na kwenda kumlazimisha Mtume Muhammad kusoma. Kwa ajili ya usomaji wake utaokoa umma ambao ulofuata, ndo umma ambao sisi leo tunamsoma Mtume ama tunasoma mafundisho ya Mtume, ndio haya yametukuza. Kwa hii kaswida tukaamua ama leo tukasema ni usiku wa Ikra kwa sababu tutasoma kupitia kaswida na tutamsoma Mtume kupitia kaswida. Mwalimu kafunga kamaliza. Kwako mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV, usisahau subscribe, kulike na kushare. Tunakuhakishia kila kaswida itakosoma ndani ya viwanja vya Ahbabi Rasuli, basi itakuwa live kupitia Faraja Yangu TV. Cha kufanya usisahau subscribe, kulike na kushare. Hadha, salamu alaykum wa alafu aminkum. Mwalimu shukrani.